madhehebu mbalimbali kwa ajili ya kusali na yeye nyumbani kwake. Tumetumia muda mwingi kuomba, kujisikiza tunaonaje na tunajisikiaje, na pia tumetambua kwamba ni mtu mwenye moyo mgumu, na sio mgumu, moyo wa tuiteje, moyo mwema, kutamani nchi hii endelee na amani, endelee na haki, na zaidi wapigia kura tuliopiga kura tuna kwamba tujue ukweli wa mambo. Je, haki, mambo yaliendaje, ukweli uliendaje? Tukiwepo hapa tumeunganika na washikadau wa madhehebu mbalimbali, Anglicans, Muslims, EAK, ndugu zetu wa familia hii, na pia washikadau mbalimbali ambao wanaandamana na Right Honorable Raila Odinga. Tushukuru sana Mama Ida kwa kutukaribisha. Tushukuru sana kwa kwamba tumeweza kusali, hata mwishoni tukasali kwa ajili ya mahitaji ya nchi hii na hata nchi nzima, na kwamba jukumu kubwa ambalo liko kwa IEBC liweze kukabilika na kujua ukweli walivyo utangaza kama wakienda kotini. Na wao wenyewe wana hakika wakipata ukweli wako sawa na wanashukuru. Mwishoni kabisa, tupenda sisi kama wote tunaoshiriki madhehebu mbalimbali, jina langu ni Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde, nikiwa mwenyekiti katika baraza la maaskofu wa Katoliki wa Kenya, na pia nikiwa ni mwenyekiti au ni mwenye ni askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Mombasa, kwamba sote watwasema jamani, tunapotetea amani na haki pia tuwe na subra ya kwamba ukweli uweze kuonekana. Wakiamua kwenda kotini tunawapa nafasi, na kweli tuengoje kwa utulivu, tusianze kuchokorana, bali tufuatilizie kama tulivyoyasikia. Nampisha mwenzangu na baadaye tutampa Right Honorable aliongee mawili, nampisha mwenzangu askofu Al-Sapit.